Hapa kuna gridi ya taifa. Hakuna kitu maalum. Gridi ya msingi tu. Gridi sana. Lakini angalia kwa karibu. Ndani ya sehemu hii nyeupe katikati, ambapo mistari miwili ya kati, wima na mlalo, hupishana. Angalia kwa karibu sana. Je, umeona jambo lolote la kuchekesha kuhusu eneo hili? Ndio, hakuna kitu. Lakini endelea kuangalia. Pata ajabu na uitazame. Sasa, ukiweka macho yako kwenye sehemu hii nyeupe, angalia kinachotokea katika maono yako ya pembeni. Madoa mengine, je, bado ni meupe? Au zinaonyesha mwanga wa ajabu wa kijivu? Sasa angalia sufuria hii ya kuoka muffins. Samahani, moja ya vikombe imegeuzwa. Inajitokeza badala ya kuzama chini. Subiri, hakuna. Geuza sufuria. Zingine 5 zimetawaliwa sasa. Vyovyote vile, sufuria hii ina kasoro. Hii ni picha ya Abraham Lincoln, na hii juu chini. Hakuna cha ajabu kinachoendelea hapa. Subiri, pindua upande mmoja wa kulia juu. Wamefanyia nini kwa Abe? Huo ni udanganyifu 3 tu wa macho. Picha ambazo zinaonekana kutudanganya. Je, wanafanyaje kazi? Je, mambo ya kichawi yanatokea kwenye picha zenyewe? Ingawa bila shaka tunaweza kuona miale ya kijivu ndani ya madoa meupe ya pembeni ya gridi yetu ya uhuishaji, kwanza tunaahidi hatutafanya hivyo. Utaona athari sawa na gridi iliyochapishwa kwenye kipande cha karatasi cha zamani. Kwa kweli, gridi hii kweli ni gridi ya taifa, lakini si kwa mfumo wa kuona wa ubongo wako. Hivi ndivyo inavyotafsiri maelezo mepesi unayoita gridi hii. Makutano meupe yamezungukwa na nyeupe zaidi kwa pande zote 4 kuliko sehemu yoyote nyeupe kwenye sehemu ya mstari. Seli zako za ganglioni za retina hugundua kuwa kuna nyeupe zaidi karibu na makutano kwa sababu zimepangwa ili kuongeza utofautishaji na kizuizi cha upande. Utofautisho bora unamaanisha kuwa ni rahisi kuona ukingo wa kitu, na vitu ndivyo macho na ubongo wako vimeibuka kuona. Seli zako za ganglioni za retina hazijibu sana kwenye vivuko kwa sababu kuna uzuiaji zaidi wa madoa meupe karibu ikilinganishwa na mistari ambayo imezungukwa na nyeusi. Hii siyo tu kasoro machoni pako. Ikiwa unaweza kuona, basi udanganyifu wa macho unaweza kukuhadaa ukiwa na miwani yako au kwa karatasi hii au skrini ya kompyuta juu ya uso wako. Kile ambacho njozi za macho hutuonesha ni jinsi vipokezi vyako vya picha na ubongo unavyokusanya maelezo ya kuona katika ulimwengu wa pande 3 unaoona karibu nawe, ambapo kingo zinapaswa kuangaliwa zaidi kwa sababu ya vitu vilivyo na kingo vinaweza kukusaidia au kukuua. Angalia tena sufuria hiyo ya muffin. Unajua nini kinasababisha mkanganyiko hapa? Taswira ya ubongo wako hufanya kazi kwa dhana kuhusu mwangaza wa picha hii. Inatarajia mwanga kutoka kwa chanzo kimoja, kuangaza chini kutoka juu. Na hivyo mifumo hii ya kivuli ingeweza tu kusababishwa na mwanga kuangaza chini kwenye pande za mteremko wa dome au chini ya shimo. Tukiunda upya vidokezo hivi kwa uangalifu kwa kuchora ruwaza za utiaji kivuli hata kwenye kipande bapa cha karatasi, ubongo wetu huunda umbo mbonyeo wa 3D au umbo la mbonyeo. Sasa kwa uso huo wa kutisha wa Lincoln, nyuso huanzisha shughuli katika maeneo ya ubongo ambayo yamebadilika mahususi ili kutusaidia kutambua nyuso, kama eneo la uso la fusiform na zingine kwenye lobe za occipital na temporal. Inaleta maana pia, sisi ni wanyama wa kijamii sana na njia ngumu sana za kuingiliana. Tunapoona nyuso, lazima tutambue kuwa ni nyuso na kutambua kile wanachoonesha kwa haraka sana. Na tunachozingatia zaidi ni macho na mdomo. Ndivyo tunavyojua ikiwa mtu fulani ametukasirikia au anataka kuwa rafiki yetu. Katika uso wa Lincoln ulioinama chini, macho na mdomo vilikuwa upande wa kulia juu, kwa hivyo haukugundua kuwa kulikuwa na kitu chochote. Lakini tulipopindua taswira nzima, sehemu muhimu zaidi za uso, macho na mdomo sasa zilikuwa zimepinduliwa na ukagundua kuwa kuna kitu kiko juu. Uligundua ubongo wako umechukua njia ya mkato na umekosa kitu, lakini ubongo wako haukuwa mvivu. Una shughuli nyingi tu. Kwa hivyo hutumia nishati ya utambuzi kwa ufanisi iwezekanavyo kwa kutumia mawazo kuhusu maelezo ya kuona ili kuunda maono yaliyoundwa yaliyohaririwa ya ulimwengu. Hebu fikiria ubongo wako ukiita mabadiliko haya moja kwa moja. Sawa, miraba hiyo inaweza kuwa vitu. Hebu tuboreshe utofautishaji huo mweusi mweupe kwenye kando kwa uzuiaji wa upande. Zifanye pembe hizo kuwa nyeusi. Kijivu iliyokolea kinafifia na kuwa kijivu kisichokolea. Chukulia mwanga wa jua kuwa mteremko unaofuata. Unaona, mbinu zetu za kuona zimefichua kazi ya ubongo wako kama mkurugenzi mwenye shughuli nyingi wa uhuishaji wa 3D katika studio ndani ya fuvu lako.
akigawa nishati ya utambuzi na kujenga ulimwengu moja kwa moja kwa hila zilizojaribiwa na mara nyingi, lakini sio kila wakati, za kweli. Endelea kulisha akili yako huku ukijifunza jinsi inavyofanya kazi. Jisajili kwa kituo chetu au tazama video hizi. Ubongo wako utakushukuru.